ufupi. Kila moja atamwambia Mungu kuna mambo alikutendea. Haupaswi kula matofaa kama yule mnyama asiyekuwa na shukrani, asiyeangalia juu. Ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu. Unaona watoto wako wanaendelea vizuri. Pengine tabia zao si mbaya. Hujawahi kumwambia Mungu asante. Watoto wako wanasoma, wana akili. Hujawahi kumpa Mungu shukrani ya kumwambia Mungu asante kwa namna watoto hawa wanasoma vizuri. Tuna watoto wanaingia mashuleni, baba zao wana uwezo, lakini watoto hawajui kusoma. Lini ulienda kanisani kwako na kumwambia mchungaji kwamba naleta shukrani zangu kwa ajili ya mtoto wangu au watoto wangu? Mungu amewapa kipaji fulani. Nataka nitoe sadaka ya shukrani. Nimshukuru huyu Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Hatujawahi kuona ndoa ambazo ziko na upendo mkamilifu kuja kusema natoa shukrani kwa ajili ya Mungu ya ndoa yangu, labda mume wangu au ndoa yetu imekuwa salama. Kazini kwako, kwenye biashara zako, chochote kile, afya yako, chochote mambo Mungu anakufanyia. Ebu muda huu tunapoabudu wimbo huu kwamba shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ametenda mambo ya ajabu. Tunapoabudu wimbo huu, naomba jiandae kushukuru juu ya yale Mungu amekutetea kutendea, na pia nisaidie na mimi kumshukuru Bwana. Yawezekana lugha yangu haitoshi, yawezekana pengine sijui kushukuru vizuri. Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema jamani. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema jamani. Fadhili zake Bwana ni za milele. Shukuruni Bwana. Endelea kuimba, jiandae mchungaji, umepitia mambo mengi. Mungu alizima matukio mbalimbali kwa ajili yako. Pengine hujamshukuru, mwambie Bwana, naenda kujiandaa, nataka kukushukuru. Kila mmoja aende mbele za Bwana kwa shukrani kwa ajili ya familia yake, wachungaji, kwa ajili ya kazi zenu ambazo Mungu amewatendea maajabu. Tupaze sauti mbele za Bwana. Sante Mungu wetu uliye mwema. Roho Mtakatifu, tunasimama tena ndani ya jengo hili. Sina lugha nzuri ya kusema. Nasema asante Bwana kwa mkono wako wa uweza na mamlaka. Umekuwa nasi kwa namna ya ajabu. Asante kwa utukufu wako kipekee. Asante Mungu wa rehema mwenye mamlaka yote. Baba, naleta tena shukrani zangu. Pokea sifa. Taa yote umeyatenda maishani mwangu. Mshukuru Bwana kwa ajili yako binafsi. Shukuru Bwana namna amekupa ujumbe. Shukuru Bwana namna nakutetea. Yako matukio ulifanyiwa na Mungu ni makubwa, lakini ukuwahi kumwambia Bwana. Nakuja madhabahuni kuambia asante kwa yale umetenda. Ni wakati wa kumwambia Bwana, baada ya leo nitakuwa na nafasi. Nitakuwa na nafasi ya kuweza kukuambia Bwana asante. Asante kwa mkono uliohodari. Asante kwa mkono wenye nguvu. Asante kwa njia zile ulizotuongoza baharini. Asante kwa njia zile za kuweza kuwa na utelezi Bwana. Tulivuka salama. Leo hapa tuna amani tele. Bwana, bariki watu wako Mwokozi. Asante kwa matendo makuu ya ajabu uliyoyatenda. Na kushukuru kunifikisha mahali hapa Bwana. Mbariki kila moja moja aliyeweza kufanya jambo fulani kwa ajili ya kazi hapa Mtongani. Mungu, wainue watoto wako hata kama wasio kuwepo hapa, hata kama wako mbali, tulifanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. Kama ndugu zao wamefariki,
tuliofanya nao kazi naomba kumbuka familia zao. Hatuwezi kuwaleta watu wote Bwana. Mungu naweka mambo haya mikononi mwako. Asante kwa mkono ulio hodari. Baba naamini baada ya leo utatenda zaidi ya leo. Utafanya mambo makubwa. Tunaposhukuru Mungu wa uweza mwenye mamlaka. Bariki wateule wako Bwana. Asante Mungu wa utukufu wote. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mwema. Na kabidhi yote mikononi mwako. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Moyoni. Moyoni. Asante sana Yesu. Hebu pale ulipo yawezekana mahubiri haya neno maarifa niligusa, umekuwa na wewe ni mtu ambaye huna shukrani na Mungu amekuwa mwema kwako, na unasema Bwana nataka kukaa chini kuorozesha ifikapo nyumbani. Tunakumbuka siku ya kuzaliwa, hatukumbuki kwa mwaka mambo Mungu anatutendea. Hivyo basi wewe kama ni mmoja watu wanasema mimi natoa shukrani zangu hata hapa, Mungu aone tu mikono yangu. Inua mikono yako, inua tu mikono yako. Mfalme Baba yetu wa mbinguni, unachukia mtu asiye na shukrani. Bwana utusamee huduma zetu zisiwahudumu. Kuna maeneo mengi ya makorongo tumekuwa tukipita, umetutetea, lakini yanaisha na hatuna ibada ya shukrani. Tunapata ushindi wa mambo mbalimbali, hatuna ibada ya shukrani. Bwana tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Mungu wetu, kila mmoja kwenye nafsi yake, pokea sifa Baba, pokea utukufu Baba, pokea heshima Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Pokea sifa Bwana na shukrani nyingi sana kwa yale umetenda kwa familia zetu, yale umetenda kwa kazi zetu, biashara zetu, mambo ya rohoni. Jina lako libarikiwe. Umetuepusha na ajali na magonjwa na shida. Ulipambana na maadui zetu, ukawafanya kwa marafiki zetu. Tunalibariki jina lako. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu aliye hai.